taarifa ya maendeleo ya parokia kwa Mwasham Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaia ONFM katika ziara ya kichungaji parokiani Kizota, sikukuu ya kupaa kwa Bwana tarehe 1 mwezi wa 6 2025. Mwasham Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Baba Paroko msaidizi, wapendwa masista, viongozi wa halmashauri walei jimbo na dekania, wapendwa makatekista wetu, wajumbe wa halmashauri walei parokia, wageni wetu, vijana wetu mlioimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara, nanyi waamini wote. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Utangulizi. Tunapenda kwanza kumshukuru Mungu kwa kutujalia mema yote bila mastahili yetu. Aidha, tunamshukuru Mungu wewe Baba Askofu Mkuu kwa kututembelea tena hapa parokiani kwetu, ikiwa ni sehemu ya ziara zako za kichungaji na kuweza kuwaimarisha kwa kuwapatia sakramenti ya kipaimara vijana wetu 59. Tunakushukuru sana na karibu sana. Idadi ya waumini. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka huu, parokia yetu ina jumla ya waumini 4280, ambapo kati yao watu wazima ni 2386 na vijana ni 1141 na watoto 751. Idadi hiyo inatokana na jumla ya familia 638 ambazo zinaunda jumla ya jumuiya 29 na kanda 9. Maisha ya kiroho. Mwasham Baba Askofu Mkuu, utoaji wa sakramenti za kanisa unaendelea vizuri hapa parokiani, ambapo kipindi cha mwaka mmoja waumini 111 wamepatiwa sakramenti ya ubatizo, ambapo kati yao 68 ni wanaume na 43 ni wanawake. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu imetolewa kwa vijana 86. Kati yao 40 ni wanaume na 46 ni wanawake, na pia vijana 125 waliimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara, ambapo kati yao 52 ni wavulana na 73 ni wasichana. Jumla ya ndoa 21 zilifungwa. Sakramenti ya mpako wa wagonjwa ilitolewa kwa waumini waliohitaji. Aidha, sakramenti ya upatanisho inatolewa kila siku asubuhi, siku za Alhamisi wakati wa kuabudu Ekaristi Takatifu, na siku za kawaida kadri ya mahitaji ya waumini. Mafundisho ya dini. Mwasham Baba Askofu Mkuu, parokia yetu imeendelea kufundisha watoto siku za Jumapili hapa parokiani katika shule ya malezi iitwayo Nazareti Sunday School, yenye madarasa kuanzia darasa la awali hadi darasa la 7. Hadi sasa
tunao wanafunzi 363 na walimu 23. Matunda yake tunayaona kwenye sakramenti mbalimbali. Tunasisitiza wazazi waandikishe watoto hao katika shule yetu ya malezi ya Nazareti ili tusaidiane kuwalea watoto Kikatoliki na kuweka misingi imara ya kanisa la kesho. Pia makatekista wetu hufundisha elimu ya dini mashuleni katika shule za msingi 4 na sekondari 3 zilizomo ndani ya eneo la parokia yetu. Aidha, viongozi wa parokia pamoja na vyama vya kitume wameweka utaratibu wa kufanya semina mbalimbali ili kupata mafunzo ya kiroho. Mathalan, hivi karibuni tulikuwa na kongamano la siku 6 la kumwabudu Yesu wa Ekaristi kwa lengo la kuimarisha imani za waumini wetu. Mafundisho ya sakramenti ya ndoa yameendelea kutolewa kwa utaratibu uliowekwa na dekania na pia parokia na kwa kufuata maelekezo ya kichungaji toka kwa baba paroko. Matendo ya huruma. Mwasham Baba Askofu Mkuu, tangu Januari hadi mwezi Mei mwaka huu, parokia pamoja na vyama vya kitume tumefanya matendo ya huruma kwa makundi mbalimbali ndani na nje ya parokia. Tumefanya matendo ya huruma katika kituo cha malezi Homboro, na pia tumewafikia wahitaji wengine waishio ndani ya eneo la parokia. Mwamko wa miito mitakatifu. Mwasham Baba Askofu Mkuu, tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kuwasha moto wa mwamko wa miito mitakatifu ya upadri na utawa katika parokia yetu. Kwa mwaka huu tumepata ongezeko la mseminari mmoja mdogo, na hivyo kufikia waseminari wadogo 6, na idadi ya waseminari wakubwa imebaki ile ile ya vijana 2 tu walioko katika seminari kuu. Pia tunaye binti mmoja katika malezi ya utawa. Tunatoa wito kwa waumini wote kuzidi kuomba neema na baraka za Mungu ili mbegu ya miito mitakatifu ienee na kukua katika parokia yetu. Uhai wa familia, jumuiya ndogo na kanda. Mwasham Baba Askofu Mkuu, parokia yetu inazo jumuiya ndogo 29 na kanda 9. Tunamshukuru Mungu, jumuiya zote ziko hai na zinashiriki vizuri shughuli zote za parokia na za kanisa, ikiwemo na jumuiya mpya ya Mtakatifu Valentino inayotarajiwa kuzinduliwa tarehe 7 mwezi wa 6 2025. Aidha, sisi viongozi pamoja na paroko tunao utaratibu wa kutembelea jumuiya siku za Jumamosi asubuhi, ambapo tunapata fursa ya kuongea na kushauriana masuala mbalimbali na viongozi wa jumuiya husika. Mwezi Juni mwaka jana, mapadri wetu walitembelea familia zote ndani ya parokia yetu na kubariki nyumba na familia zao. Uhai wa vyama vya kitume. Mwasham Baba Askofu Mkuu,
Parokia yetu imeendelea kuwa na jumla ya vyama vya kitume 11 ambavyo vinafanya utume hapa parokiani. Vyama hivyo ni kama ifuatavyo: UWAPA, WAWATA, VIWAWA, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Wafransiskani wa Sekulari, Utoto Mtakatifu, Legio Maria, Karismatiki Katoliki, Watumishi wa Altare na kwaya. Vyama hivi vyote vimefanikiwa kushiriki kikamilifu katika shughuli za parokia. Tunavipongeza sana. Fungu la 10. Tunamshukuru Mungu, michango yote ya fungu la 10 inaendelea vizuri. Waumini wanajitahidi kumtolea Mungu sehemu ya mapato yao bila kusukumwa, wakijua kufanya hivyo ni kutimiza amri ya kanisa, ingawa wapo wachache ambao ni changamoto katika kutoa fungu la 10. Mwaka jana tulishika nafasi ya 10 katika makusanyo ya fungu la 10, ambapo tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 132,051,350 na asilimia 55 ya fedha hizo, kiasi cha shilingi milioni 70,901,350 ziliwasilishwa jimboni. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia mema hayo. Mwaka huu kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Mei tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 47,073,650 na asilimia 55 ya fedha hiyo ni kiasi cha shilingi milioni 26,161,507 na senti 5 zimewasilishwa jimboni. Pia tumekuwa na utaratibu mzuri wa kuchangia michango yote ya jimbo kwa wakati. Mchango wa upadilisho kijimbo unaoendelea sasa tumeshachangia. Mradi wa ujenzi. Mwasham Baba Askofu Mkuu, bado tunaendelea na mradi wa ujenzi wa kanisa letu kubwa lenye hadhi ya kibasilika. Hadi sasa mradi wetu wa ujenzi umefikia hatua ya kujenga sehemu ya juu ghorofani, na baada ya hatua hiyo tutaingia hatua ya upauaji. Ni imani yetu kuwa ifikapo mwanzoni mwa mwaka ujao tutakuwa tunapaua kanisa letu. Mlima wa hija ya matumaini. Mwasham Baba Askofu Mkuu, serikali imetupatia sehemu ya mlima wa Itega, eneo la ukubwa wa ekari 50 kwa ajili ya shughuli za ibada, ambao umekuwa maalum kama mlima wa hija ya mahujaji wa matumaini, na tayari kule mlimani tumeshatengeneza njia na kuweka vituo vya njia ya msalaba. Mafanikio. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tangu mwaka jana, parokia yetu imefanikiwa katika mambo yafuatayo: kuendeleza ujenzi wa basilika kwa kadri Mungu anavyotuongoza, kuendeleza kuwahudumia waumini kwa kuwapatia masakramenti kwa wakati unaofaa, kuadhimisha sherehe ya somo wa parokia kwa mafanikio makubwa, ambapo familia zote za parokia yetu hukutana na kufurahi pamoja.
kuimarisha, kusimamia na kulea kilichokuwa kigango cha Mbuyuni hadi kufikia kupatiwa hadhi ya kuwa parokia. Kufanikiwa kuendelea na kazi ya ujenzi wa kanisa letu la kibasilika angalau kufikia hatua hii inavyoonekana leo. Kuadhimisha matukio makubwa ya kanisa, mfano Juma Kuu la Pasaka na Noeli, kwa kutafakarisha pia mashindano ya kwaya usiku wa Noeli. Kufanya matembezi ya Father Christmas kwa mafanikio makubwa. Kutembelea jumuiya na familia na kutatua changamoto zilizopo. Kupatiwa ekari 50 katika mlima wa Itega kwa ajili ya shughuli za ibada na hija. Kupokea waumini wengi toka parokia na majimbo mengine kwa ajili ya sala, mafungo na tafakari hapa katika kituo cha hija. Kufanya harambee katika baadhi ya parokia za hapa mjini. Changamoto. Mwasham Baba Askofu Mkuu, parokia yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Baadhi ya waumini kutowajibika kutoa fungu la 10 kama kanisa linavyoagiza. Mahudhurio hafifu kwa wanaume na vijana kwenye jumuiya. Baadhi ya waumini kuishi uchumba sugu. Malengo. Mwasham Baba Askofu Mkuu, malengo yaliyoko mbele yetu ni kama ifuatavyo: kuendelea na ujenzi wa basilika hadi kufikia hatua ya kuwezeka ifikapo mwanzoni mwa mwaka ujao. Kuboresha eneo la mlima wa Itega ili lifae kwa malengo yaliyokusudiwa, yaani ibada, tafakari na hija. Kuhamasisha uchangiaji wa michango, harambee, zaka, michango mingine ili tuweze kukamilisha malengo ya ujenzi wa basilika. Kuhamasisha uhai wa vyama vya kitume na kamati ndogo za parokia. Kuhamasisha waumini kuandikisha watoto katika shule ya Nazareti. Kuandaa harambee nyingine kubwa ya uchangiaji wa ujenzi wa basilika. Kuhamasisha vijana kujiunga na miito ya utawa ili kazi ya Mungu iendelee kwa vizazi vijavyo. Kuandaa semina za mara kwa mara ili kuimarisha imani kwa waumini. Shukrani. Mwasham Baba Askofu Mkuu, sisi waamini wa parokia ya Kizota tunatoa shukrani za dhati kwa upendo wako kwetu kwa kukubali kushiriki nasi siku ya leo na kuadhimisha ibada ya misa takatifu ya sherehe ya kupaa kwa Bwana pamoja nasi. Pia tunashukuru kwa kuwaimarisha kwa sakramenti ya kipaimara vijana wetu. Na zaidi sana tunakushukuru sana kwa kuiteua parokia yetu kuwa kituo cha hija. Asante sana Baba. Aidha, tunashukuru kwa kuturuhusu kupita katika parokia nyingine kuwashirikisha juu ya ujenzi wa basilika na kuomba watusaidie katika michango. Shukrani hizi pia ziende kwa viongozi wa parokia zote ambazo tayari tumeshapitia. Tunawashukuru sana.
Kazi ya ujenzi inayoendelea sasa ni ushahidi wa ukarimu wao. Tunatoa shukrani zetu nyingi kwa Baba Paroko Biobi, Baba Paroko Msaidizi Padri Doni. Mungu aendelee kuongoza vyema ili kupitia wao kazi ya Mungu ipate kutukuzwa. Tunawashukuru masista wetu wa shirika la Wafransisko wa Clara na masista wa shirika la Wafransiskani wa Moyo Safi wa Maria, makatekista wetu, viongozi wa halmashauri wa Rei Parokia, walimu wa shule yetu ya Nazareti, pamoja na viongozi wa vyama vya kitume kwa ushirikiano wanaotupatia. Kamati ya maandalizi ya sherehe hii ya leo na waumini wote kwa ushirikiano mkubwa katika utendaji wa kazi zetu. Mungu awabariki sana. Mwisho, tunamkaribisha tena Baba Askofu Mkuu parokiani kwetu. Karibu sana Kizota siku yoyote upatapo nafasi. Na mwisho kabisa, tunamwomba Mungu akupe afya njema. Karibu sana Baba Askofu Mkuu. Mungu na atubariki sote. Alibariki jimbo letu la Dodoma na aibariki parokia yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu